Alafu, ebu ngoja kwanza. Juzi tu hapa nimetoka kuota nilikuwa mbinguni, nikakutana na Yombo ila hana miwani. Nikaja duniani. Sijui mali kawa nikaanza kuuza madawa kulevya. Mbona kama yamejirudia haya? Itakuwa ni ukweli ndani yake kweli? Iko hivi ila watu ni hindi iko nafanya kazi yake moja na maneno mengine ile naitwa sijui mboyo. Mboyo ile naitwa mboyo. Hiyo ndo jina yake naise. Aha, kumbe kwa kina Yombo yule mwanangu sana. Ha, twende kupeleke. We mboyo, na shanga nini mimi ye? Beba zigo yangu, ingiza ndani, kaniweke maji ya kuoga, niandalie chakula, mimi nachoka sana eh. Anyanga, we fala nini? Ila sikufichi dada, kwa hali ambayo naisikia, sijawahi kujisikia kiasi hii, naogopa, guy, kuna kitu kinaweza kaja kutokea dada. Nataka usindikize sehemu. Ni wapi? Kenya. Kenya? Kufanya nini? Sister, hili jambo ni kama haliko sawa. Ni kweli halipo sawa Suzana, nakuja. Suzana, I know uko na kipawa kama cha dad, lakini haimaanishi kwamba kila hisia mbaya unaoipata ni kitu mbaya. Hapana, ni miaka mingapi imepita tumeambiwa tutunze kitu ambacho hatuonangi, hatujawahi nyona. Acha uoga. Sister, ni sawa lakini siko na amani. I think there is something big come for us. We Yombo, tunaanzia wapi uko Kenya? We naye mbona mimi sijawahi kusikia tumia vilevi? Umeanza siku hizi? We Kenya unazani ni hapo tu sokoni? Hivi wewe shetani mwenye kaswende. Nakwambia inavyokuambia na maana una uhakika wewe hizo pembe na hizo bangi. Nimeanza kuvuta nini eh? Navuta na wazazi wako. Sasa we naye unawahi kupaniki, badala tueleweshane. Mimi nimeuliza tu kwamba Kenya tunaendaje? Naona kama mvuta bangi, hujai kuanza utopolo kama huu. Kwa hiyo hapa mimi ninaweza utopolo we? Basi, nipe lamani, isije ikawa na bisha kumbe mwenzangu na connection ya kosa hela bure. Baba, tumpere kajari megini, asine chunoke, chini chini chori chori, bere sana bina hai, mera katika bina hai. नहीं रवाट नहीं मेरा चोरे बिसी मेरा बहन मेरा डूम के सुपर साहब सही शारी बानी शारी बाना है आरु साबिनी आया शारो मैंने का आ बाबा डिना तू बड़े नहीं शादी वाले शादी करने बानी Baba, siamini kama umepona, siamini kabisa, kweli Mungu ashukuriwe. Baba, ni miaka mingi sana, maelezo loandika, hatua zako ndo nimezipitia. Mimi naitwa Jafet, mama angu ni Suzi, mwanamke mlioachana naye kipindi mimi nikiwa tumboni kwake, kabla hujaondoka na mwanamke mwingine. Sijui unanikumbuka baba? Yani bado sijakumbuka kabisa hapa nipo wapi, na wewe ni nani, na haba mpaka sasa hivi sijielewi wala sijui kipo unachokiongea. Ah, yanakana zamani sana umzea kumbuki kabisa kumbuki hata kidogo. Yatakiwa nianze kumuonesha picha za zamani, nimeanze kumkumbusha kidogo. Naelewa sana mwanangu. Ndio binadamu wa kwanza kumkaribisha shetani kwa furaha. Hivi nyie pweza kubanika? Hamwezi kuongea Kiswahili? Maana tu kuongea kiluka kitenu hapa. Sijui mbele nini, sijui kubwa tinji nini. Mahindi chuma telebina, sijui telebina na nani. Mnaanza kuita wadudu huko nduko nje, madudu wameanza kusogea kisa malafuzi yenu. Kujikuta kina nani sijui, kina Tanzania. Ebu mnyamaze. Tuna mawazo yetu, mnakuja kutuletea habari za Sanjanika, sijui kabadilekea, sijui badilekea my foot. Nye mnakalibisha majini humu ndani tu. Na hizo sura zenu zilivyoshuka kama soko aliyejamba. We nafokea nani mbele ya baba eh? Baba yuko hapa, we nafokea mimi eh? We mwoe si nyumba yangu inapija kere nani eh? Bata zinga wewe. We rawat, mimi likwambia wewe, ifanya kazi yako mimi ya kupiga risasi eh? Ingekuwa kwetu kule, ingekuwa shapigia simu Inspector Sanjay. Sasa hivi ikala gosi ingekuwa naenda ndani sasa hivi. Tena wewe umenendevu kamshikia wandondo usionge kabisa. Umenisawe. Nilikufunyuga gaumu, umenisawe saivieti. Nilikupiga paka shoti. Saivu umejifanya kunisaha weti. Sasa, nimeshawambia mnifukuze amsiki. Sasa nitafundisha adabu ili mkate tamaa na mimi. We, fanya vyote kitaka nyea sebeleni, hakuna takayefukuza wewe hapa. Baba, kama nilivyokuambia nimekuonesha picha zote lakini bado hujajitambua. Huenda labda ni zamani sana ndio maana hukumbuki, ila naamini utakumbuka kila kitu.
Sasa huyu atanichelewesha. Nitamdanganya vipi mwanangu ili anipeleke Kenya kesho mapema sana asubuhi? Mchungaji, chenye kimeleta hapa nimejiaa maji ya upako. Ila mchungaji, na siku ya tatu sasa naota ndoto zenye ambazo mimi mwenyewe sielewagi kwa upande wangu. Na pia asubuhi naona kuna kitu cha ajabu na kibaya kinaweza kuja kutokea. Ni maono, sijui kama dunia inaenda kuwa na giza. Ila kuna ndoto niliona kama kuna watu wawili wanafanana, mmoja amewaka moto na mwingine ako sawa tu, ila sikujua sasa hii itakuwa na maana gani. Labda tu ni kutoe wasi. Kama unamwamini Mungu kwa kila kitu, Mungu wa haachi mwanadamu mwenye anamwamini apate tabu. Omba kwa Mungu utapata jibu la chenye ambacho unafikiri. Hebu kwanza Yombo tupange. Huko Nakuru tunaenda jendaje, wazima wazima au? Yani njia huu nae kama kizamwa. Mbana na kuonaga mzima. Sasa ulitaka tuingie maiti? Ebo ongea mambo ya muhimu bana. Mina sinasemea mambo ya visa. Aha, sasa hapo yatakiwa tufanye survey. Tutafuta watu ambao wanafuga kuku. Mimi kwa mfuga kuku au bata? Ningekuwa nayo mayai visa mengi. Kumbe Kenya unaingia na mayai visa. Mshenzi nini? Sawa, mayai visa. Mayai visa ya mafi. Nimekwambia sawa, mayai visa. Nita kulidamba makofi. Ni kulekebishi na tizako hizo katika umo kwenye akidi. Namaanisha passport, yani utambulisho wako ukiwa Kenya. Aha, yani kumbe wewe ndio uji mambo. Hauji hata kumwelewesha mtu. Kumbe passport, si unapiga tu popote hata nne. Kwani wenyewe wanataka ngapi? Nasikiaga Kenya kuna warembo. Nikifika, awe, najikwamua tu mwe. Nyanga, najinyo kakanyo, umalaya tu. Kesho tunaanza safari, naenda kuandaa vitu vya kusafiria. Nipe majina yako matatu. Aha, majina yangu matatu. Okay, naitwa Mzee Komba, aka Zimu likujua lalikuli likakisha. Au, wapenda kunita Zila Mahaba. Au ndo majina yangu maarufu. Kwa hiyo ulivyozaliwa hospitalini, wazazi wako ndio walikuta Zimu likujua la likuli likakwisha, sijui Mzee Komba nyoko nyoko. Si uangae majina yako ambayo umepewa na wazazi wako mbwewe. Naitwa Mabena Saule Malebe. Kweli Malebe. Kwa hiyo si uwe Devi, uwe nani, sijui Jose. Wewe ningepigana. Manangu, mimi nachokumbuka hapa kwenye akili yangu, ninahitaji tu kwenda Nakulu. Kuna kitu nakumbuka nikifika sehemu ile, nikiona akili yangu itarudi kama zamani. Tuondoke lini baba? Hata kesho. Sawa baba, tunaondoka kesho. Jamani, nimewaona mmekaa muda mrefu jamani, hapo kwema? Kawanya kwa tatu. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa mbinafsi. Ndio maana makomu yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya mbinafsi. Acha kwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayakusumbua, mlambe kofi. Ayakwambia kwa nini unalamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.